We want to change our perception and thinking towards TVET education. Na tunataka kutumia nafasi na rasilimali ambazo serikali imetenga ili sisi kama Turbo Sub County pia tuweze ku benefit kwa ile pesa ya serikali ya Kenya imetenga kwa minajili ya masomo ya TVET. So number one, wale wazazi mko hapa na wale potential students, TVET education as it is today is not meant for those who failed exam. Because as a government of Kenya, we have realized that there is no student who fails exam. It is only that government has never given all students of Kenya opportunity to excel in their various talents. Na kwa hivyo, nafasi ambayo hiko, ni ya kila mtu mwenye amemaliza form 4, hata wale wajenda shule kuanzia VTC, hata kama ujenda shule tunakupatia admission. Mahali unaanzia si ya muhimu. Jinsi utakapokamilisha ndio ya muhimu. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa ulipata E, ulipata D minus, ulipata D. Let me tell you, the only difference between you and the person who has gone to the university direct is the start time. Otherwise, in the fullness of time, ukikuwa persistent, hata wewe utafika hiyo kuitwa graduate. So where you start does not matter. Na sisi tunataka tuwaelekeze kama vijana wa kaunti hii, kwa sababu miaka mingi vijana wamekosa mwelekeo kwa sababu hakukuwa na watu wa kuwaelekeza kuchagua careers ama kuchagua courses ambao wataenda kuchukua. And we ended up, so many of us, kufanya courses kwenye vyuo vya universities, hata pia kwa TVET, tukafanya courses ambazo hazitusaidia. Mimi mwenyewe, I am a victim of that bad decision. Mimi nilijiunga na chuo kikuu cha Kenyatta. Kwanza nilikuwa nimeadmitiwa, zamani nilikuwa naitwa JAB, Joint Admission Board. Nikaitwa Kenyatta University, Bachelor of Arts, Kiswahili History. Can you imagine? Wewe ni Munandi na unaenda kufanya Kiswahili kwa university na ni ile Kiswahili yetu ya zamani. Nikaingia darasa siku ya kwanza. Wakati lecturer anafunza Kiswahili, my friend, ile msamiati, tanakali za sauti na mambo mengine ilikuwa hapo ndani, by the time watu wanamaliza kuandika notes full scrap 3, mimi bado niko kwa paragraph ya kwanza. Nikaamua nikahama. Nikasema ndatafuta interfaculty transfer. Nikaangaika mpaka nikaambiwa fanya BSc. Bachelor of Science General. Tukasoma mwaka ine university. Kwanza introduction, maneno ya biology hapo, zoology, botany, sijui nini. By the time tuko third year, sasa unaambiwa choose. Nikaamua kuwa biochemist. Ile masomo tunasoma nasikia tu medical immunology, medical protozoology, medical sijui what, medical sijui what, biomedical what, bioenergy, bio. Wacha nimalize university na ni graduate, my friend. Hapo ndio nikajua I have no profession. Watu wakienda kuajiriwa walimu wa education ya science, I'm not eligible. I'm not a teacher. Watu wanaajiriwa lab technicians, I am not eligible, I am not a lab technician. I am not a doctor, I am not a teacher, I am not a medical, I am just there. Mpaka leo hii, mimi siyakulia degree. I'm telling you, niliajiriwa public service because I had to go back to university kufanya postgraduate diploma ya computer. Ndio nikaandikwa kazi. Mpaka leo hii, I have never benefited from my degree other than general knowledge and exposure. Hakuna kitu ingine. So sisi tumekuja hapa so that we tell you, even if you never made to the level of your university, and even if you made it to go to university, then you must choose the right course and the right career. Na sisi kama county we have said, all our young people joining universities or TVETs or other colleges, there is two minimum criteria for the course you are going to choose. Number one,
It must be a course that once you complete, it guarantees you kupata kazi within the shortest time possible. If not, number two, it must give you the opportunity to self-employ and become an employer. Pana kazi ya kutama. Na kuna courses tunasema, we don't want our children to join. Not because the courses are bad, but because they are already saturated. We have more of those already trained and they have not been absorbed in the market. So tuelewane, ndi wakati unaenda kuchagua, you understand. Tunataka uende TVET ufanye a course ambao utajiajiri. And gentlemen and ladies, we must work with our hands. Hii maneno ya kila mtu wants to become a manager. Kila mtu anafanya diploma in business administration. Bachelor of Commerce, business administration. Accounting option. What do you want to come and account? Unataka uwe na hesabu pesa ya nani? Bachelor of Procurement and Supplies. What do you want to procure? Let's first start by innovating and creating jobs and creating wealth. That is when we can procure. Na kuna kazi iko na aibu. May I want to refuse. Hata kama kuwa ni watchman. But we want you to be a better watchman. We want you to graduate from being a watchman ya rungu to a watchman ya kuangalia tu CCTV. Unaweza kuwa unatembea town na unaangalia simu yako, unamonitor duka yako huko Jerome pole pole, unaona jamaa amekuja hapo, ametoa anapiga simu naambia patie huyo jamaa simu naambia hiyo mkono inaenda wapi? That is how to be a useful watchman in this 21st century. So tunataka nyinyi jana wanaume kwa vijana, kwa wasichana, mjiunge na kosa TVET. And we are very particular. Building, plumbing, electrical, masonry, carpentry, joinery, all that. Welding, maneno ya tiles, fundi, and so forth. Na tumekuambia, start at your level. And I was listening to another speaker today, Nagasema, you are not competing with anybody. Don't begin comparing yourself. Oh, inge ni lejemeli, oh, itaune degree. Ijemeli. Ngeche kur, agibi itaune craft certificate. Agibi igerke, angiyo itkumye, kula ilejike, ay, kuril. In the next 10 years, I'll be a lecturer in one of the universities. Why not? If you are focused and determined, you'll be there. The reason, tunasema watu wajiunge na hizo courses. And I want you to understand us very well. It is because tunataka ku create wealth. Bottom line, we want to create wealth. Ukiangalia serikali, kuanzia national government, mpaka county government. So, kimeje oikos negonin mestet ni itege radisi chigunu serikali.